Kwingineko, watu watatu wamefariki katika kaunti ya Nandi kutokana na mafuriko. Mmoja kati ya watatu hao walipigwa na radi, huku wawili wakisombwa na maji katika mto Amai na Kimondi ambayo imejaa maji. Afisa mkuu wa masuala ya majanga katika kaunti ya Nandi, Lorin Cherono, ametoa onyo kwa wenyeji hasa wanaoishi kwenye mabonde na maeneo yanayoshuhudia maporomoko ya ardhi kuhamia katika maeneo salama. Ndiyo, tumepoteza watu tayari. Amai River na Kimondi River tumepoteza watu wawili ambao walikuwa wanajaribu kupita kwenye mto, na kwa sababu hiyo mto ni imejaa, wakaweza kuingia kwa maji na bahati mbaya wakapoteza maisha. Huko Koyondurio tumepoteza mtu mmoja kwa lightning, na tafadhali wakati tunatembea ukiona kuna lightning, toka hapo, enda tafuta whatever shade kwa nyumba, usijikinge kwa mti. Kitu ingine ambao tunapitia Nandi ni mudslides na landslides. Huko Tindiret, sehemu moja ni Tambul Kapsiwa Village, ambapo mchanga imeweza kusonga na imefika kwa shamba ya mtu. Watu ambao wanaishi hapo, tafadhali musonge. Kamelin location, kuna nyumba watu ambao wanaishi karibu na hiyo area, Kapsoen Village. Tafadhali muhame, muende mtafute ambapo penye iko salama. Sehemu kitu ingine ambao tena tunatarajia kukua nayo ama tayari tumeanza kuona inakuja ni kitu inaitwa rock falls. Uko Chemase Ward, village inaitwa Chemursoi Village. Tumeweza kuhamisha watu, wengine wanaishi kwa mashule, wengine wameenda wakaishi kwa majirani zao na pia familia zingine. Kutoka Nandi tuelekee Isiolo, ambapo zaidi ya familia 1200 katika eneo